Wayure take gimotimore narok to yudo ich. Nitie kaka nwa lor narok matin to apoko dhi yudo ich. Mano ge kuma yure. But piny ber mana tari. Koro mineno ni bathane mawuone mbarambamba masie. Ma koro wuone mbarambamba masie. Awesi lelo nyage maneno kina ina kacha mane me. Na koni ni adi samana adonja donje meli ni na ngadu mende ari wa. Nikech na kia meli madhi wuok mokwong. Na kia meli madhi wuok mokwong. Kono chunda ngadu mende ari. Areyo. So, nikech tinde ngama duong' ok anyadhi e chula matin. An adhi e chundini madongo. An ing'adhi e chundini madongo. An adwa nadhi e chundini madongo. Inami luor madong' nono. Gima dwa nakon jogi en ni nyiri oolowa gi wach mar fea. Kopo ni luongo luonga nyako matin kama to koni ni atimie fea. But kowinjo ni in gosiep ne moro kumoro, tipo mako osedonjo. Ni in gi nyako moro kumoro. Onge nga oro ne fair iko poko sibi kai me inti kai me inti oro fair kai oro yuro fair kai se jogo yuro fair kai waji hey waji mama wendo waji bas war ko buok wodi rodi jawaya adaro ka mache chalim nyam kamba ji ose donjo ka ji ochi ji ose donjo akono gini wane me wane meli wane meli wachomo chundwa wachomo chundwa koje joka buoch kuma untiere mos ma joka buo berego koni gigi mos joka buoch Dibuso kabuoch ng'ich sani ok dak dhi. Awinjo ni koth machwe ka buoch omiyo kabuou otimo kedhogo dhogo ng'ich. Ng'ich. Ma kata mende ma kono kiera kiera. Dhidhna. Hey. Yawa. Ma kore polo, wan waseidho gache lija. Mune marambamba, inyalo wuoyo. Marambamba jatu. Zungumza kidogo watu wanakuona hapa. Nimewaambia wewe ndo baba wa Mbarambamba. Mbarambamba inasema tuendelee mbele na safari yetu na Mungu atubariki. Tuko ndani ya meli. Sasa tuko tunaendelea na safari. Sasa chenye tunakuuliza ni kuwa Mbarambamba ni mtoto wako. Uwa Mbarambamba ni mtoto wangu. Na tena anacheza gitaa na mukano. Ana vile anarukaruka. Anarukaruka. Sasa watu wengine wanasema eti sikuisho naona anazunguka, anafanya anazunguka, hawezi anguka. Na inasemekana alichukua tabia yako. Tabia yako. Hata wewe ndio ulikuwa unasema. Hey. Unajua? Ukiona mzazi unaona mtoto. Okay. Nimekuwa lakini kwa nini hujavaa koti ambayo imechanganyikewa? Kama ile ya Mbarambamba. Niko naye isipokuwa niliacha kwa nyumba. Okay. Isipokuwa na Mogola Wemba. Mabeo kwa dola. Isipokuwa na Mogola Wemba. Kaje kama koro lazo. Koro wani isipokuwa na Mogola Wemba. Wewe. Meanwhile tunaona pale Dorian Parks anasema ha ha.
Oswayo, edi tunazungumuza kwa Kiswahili. Haki tumejaribu sana. Tumejaribu sana. Hapa Quinta. Quinta pia, okay. Waziri Roni anasema, anenoka in Jerusalem, edi tuko Jerusalem. Okena Toyo anasema pale, kichopo chundwa, toimozwa nyabuojwa. Mavelas. Mavelas. One koro odo yalo magi seche makoro Yesu no yala. Kende ngama nie baska magi seche makoro igole sadaka. Hivi njoo gini. Angadwa na uwa matendo kadwa ni okadwa ni ok ni awajini koro odo pesa u. But kopo ninye sayo omuli ni nyalo golo gimoro matendo. Tumagi kore seche mimi wa. Ma esa makoro gine. Makoro seche mimi wa pesa. Drego. Anna se yale gari kama. Manga to yenye umetoka. Gato vyenye umetoki. Kuru kata hibi nyami ya pesa kawono, michaki nye umetoki. Kwa wache ne mene gari? Wajuna mene gari ya. Hallelujah. Na wacho na. Inyami ya pesa ni kawono mithi nye umetoki. Maya sama nwa yale, mapiyo lakore makati. Uo. Yo manode anyo nchamo makati. Uo. Yo mario no eo, soda no lakore chai, mamu maada duwa. Baba makina mbele kama monokoro, makina mbele kama monokoro. Wawachu wache wakane nuka koro nyeseo seto njukuma. Lakini kwa kitu moja na kuambia. Chiasa na mungu kwa mano kiasa kusema hivyo. Asa waasa kuchika. Mimi basta waja niwambe sadana. Kwa takuchava kiboko. Kiboko. Kiboko ya mungu. Kari kweli kweli. Kwa hivyo chiasa na mungu. Na mungu. Chiasa na binadamu kama mimi. Lakini chiasa na rie. Uyo ni baba wa marambamba. Anaongea. Hey. Hey. Uyo alie juu. Mungu kari. Anatupenda kila mtu lakini anasema ukicheza na jina la Mungu. Ukicheza na jina la Mungu. Hiyo kiboko yake. Baba mbarambamba anaongea. Baba mbarambamba golowemba kababu. Koko golowa. Kichana mmoja cha kupoa cha kupomeza dada. Baba cha kwa. Sasa ukisikia vile naongea. Mimi nakula kwa sauti yako. Na nao. Bila tumekuongelesha. Oh, si kwa eti tunaomba pesa. Lakini ukiona ni vizuri tunywe soda. Basi ni sawa. Hata maji. Ukiona ni vizuri tunywe soda. Basi ni sawa. Lakini vile umecheka, asante sana Mungu akubariki. Ndio nasema, umerejea jina la Mungu. Ah, sitatumia jina la Mungu nimesema. Kama umeona vizuri ni kunywe soda. Pia ni sawa. Asante sana. Wame ingekuwa. Oh, okay. Unajua viki wangu kitu mnakula na rafiki na mnacheka hivi kitu. Tumebarikiwa. Okay. Yeah. Okay. Lakini kama ingekuwa lakini sasa hivi mama anambia Mungu asante. Asante. Kwa wale ambao wanatutizama umesikia tu. Tushatembea. Sisi tulianza kutembea asubuhi. Tumetoka Jerusalem tukakuja Jericho. Sasa hizi tuko underwear. Hata hapa inaitwa underwear. No. Hapa ni wapi? Hapa? Si hapa ni hapa ni sioti. Yaani hii sio sioti. Yaani hapa ni kichauri. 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 Sasa kichauri ni pale mbarambamba alizaliwa. Kichauri. Ni pale mbarambamba alizaliwa. Hata baba pale mbarambamba alizaliwa ndio tunaenda tunaita karoka. Sasa tukitoka hapa, tunaenda Keroka, hapo ndio mbarambamba mzaliwa. Mbarambamba mzaliwa? Hello. Joturo kile Kiswahili. Hako onde? Hello. Ndio akizunguka hivi. Hello. Sasa alizaliwa hapa. Kama mota. Kama mota. Mtu wa kitutu masaba. Ndio kwani? Bas. Ingata katamani. Mbuwe wake, anaitwa Satara Kamosi. Satan? Satara Kamosi. Satara Kamosi. Una musiki yanga? Satara Kamosi, nimesikia kwa mdomo yako. Hello? Kwa mdomo yako. Okay. Mbuwele kwa wale kutizaba. Ako rumo bear ni aji wadi chua kosho, wadi chua kosho, wana mina neto konege, wadi chua kosho nyangwiso. Kosho, wadi chua kosho nyangwiso, moti mwere maraji. Mwaka daka wache ayal njili no mati yekisani. Ingat bata mwere bire shos malosi, emo miyosa mwere po kunya sa ugwe di kataki dako mwere. Iwi jo, eshos go kuwondwe, minya yuri nyajabere, boro mwere biro, to otu waronga mwodako. Nige jok mida agogi tokea ipo. Uwe wache negi? Uwo. Kanye kame di nyalo nwange madami nengo wero. Wero gine nengo uso. Madam kori kakwe nengo wero. Nyako mose miel mool. Mose miel mool. Makoro yine kakati tereo. Nengo wero. Wakujo okal kata mia. Mia bitu kuro manu nengo uso. Nengo wero. We loko yine bibijo kamae. Loko. Ah, winji. Kamae.
Wachile kikuru. Dorian Parks anacheka yake yote. Austin pia anacheka. Watu wanacheka hapa seriously. Beryl nyanyakaji. What? Hey. Opek. Watu wamecheka. Yeah. Ya wakata mlikuwa mnacheka kama ano. Satu koro rumo ma wankoro wadhi. Wankoro wadhi. Wadhi ka live every Wednesday. Facebook MC Omari Nash. Sangwenu tieno. Nyaga za uche. Ngat poro maroma winjewa. Share. YouTube kacha podo antieri luongo ni MC Omari Nash. Berego. Iwi njo. Wane TikTok. MC Omari Nash. Kwa ya yada alane eh. Kwa ya dala tu wadhi host of this or this tutu. Inge, ngeo this tutu. Odiyamba tu kondo mama wanda Jacob. Inge, atu kondo mama wanda Jacob. Iwe yo. Konge kuhime kuma Freddy di goche weekend ni. Freddy, wade chua kisidi ni yang sabatu. Eka chingi jumapil. Kisungu wasi ni Sunday. One bondo bondes kanye wa the back camera taji aha kaso du ko na iro ah ngwech bu ko cha ko bedo kisumu 1 week kari ka par ka chiel aha one launching a launching mar odongo swa mar odongo swa odongo swa oto oto shade hey oh odongo swa ma wa choni ginene nyara gweng ta hero ni nyara gweng bere go nyara gweng samo duogo wendo na kata pi modo kodwa opoto opoto mara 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 mu wadi ukusa ukusa launching to the kaje wad wad ngwedi chomo moroni koro one which ucha kutie ku 1 week ngacho se donje kaje chelungo na chedo ja pesa a chedo ja pesa terna apologies maga ne managers a chedo ja pesa a chedo ja pesa hey a chedo chedo ja sende chedo take my apologies to the managers ngato donje ko ilungo ne utingo lelo nyagem na ngane talo talo acha pite acha pite acha pite dinade jiswe wadi maber wadi maber nyarma eh ma koro wan gi joki si inge kaki wache doki si wache niya e punto kore piny matandiko ngialore yore punto po ngialore yore mano doki si kisi puni gitabe ma nyamroke nyanya e nyamroke nyanya ato dakini kona ni meru onge mwanda biyo ngora gini weche moko ma oko chiko kuro oko chiko but gitu giwi njure Maiki mumiyo nyasai poruta mega acha nikechodwa ni atime idho jigari giji mondo ji onyer. Maiki mumiyo nyango. Onge wach maberi. Onge wach maberi. Mimi nilipewa gari. Siku moja nilikuwa nafanya tu cheshi hivi wazungu wakacheka. So wakanipea gari. Yeah. Ubaya ni kuwa si kuwa najua kuendesha. Ukashindwa kuendesha. Nikashindwa kuendesha. Yeah. Gari yangu ikabaki ngambo. Hadi sasa. Hadi sasa gari yangu ikabaki ngambo. Sasa hata ujifunza urudi ngambo aende kuichukua. Na nitajifunza saa ngapi na kuna mwenye anataka nijifunze. Eh. Kila watu wanakukataa. Imagine. Una wajozi. Na Omina Neto baba anayo kabala police watching pale abala pole anade dala sasa hadi go show dala Oscar Kalumba anacheka yake yote Oscar tutakuwa Homa Bay kesho sasa hizi tuko kwa gari tunaenda kulala vizuri kumathe nende toka ko nungato nyabiro nega sani angiju siku moko matesi yo mara jari but king to one show king kibire show to ange bonza my bonza na yeah ni wadani yo bara hoja tu mukbidala sari ko maidu meli wadene ma wadidala u zano wadidala eti jo tu mukbidala ma wadidala u nye ni unyane no nira bondo an pesa mami ma jo dala gino ire ya mami ya samoro kwa ero dala do watch legi kwa ero dala kumakoro gikene wanwa dwa ngado kamechwa eh ukoro ngado jomose ne no wago nwero kamano meduru ne no wadhi ule YouTube kachi luongo ni MC Omari Nash subscribe kasi keto kot mane kona ganyo no ti made a bad life kwa very good Omari niti gi miwacho kusonga ngado kama chielo kwa jaja bende omina neto gidhi yudo kachi omina neto ni YouTube very good omina neto omina ilongo ni obogo mina neto jabaye eh bende ni YouTube eno tiyo gi Freddy ja kadongo nyono wa maratari abala pejo ni Omari the kanyi ne maduo kang ni ati ana ero miriango wadi dala dongi bacho ni o jatu moti marade to king wodelen wacho ni ya mu kenyangu esolial match ba kichopo to mosna lex mapanga la senior
Imi ya manapesa, ukanya ngadu gari, niya thimosu ni ngato dala, makutukura ngu. Aka usili ngalu varia ngadu gari, niya thimosu ni ngato dala yao, manutukura ngu. Omari mautange. Okona na mabaya. Mautange mani. Mauruaka ngolo, nego gino. Mautange mani. To gol, mokokore niya wangi wangu. Okay. Kurigula ngolo. Kuro wachi niya notange, in sheet ni kanyo. Wawacho ya, wawachi ni kuro ya notange wa. Kaka wajyo. Dira. Shiti ni, ni dorina, umawachi ni kuro ya wea, ni duwa na dhiko di kanya, dorini. Dorini, ni duwa dhiko di kanya. Achido ja pesa wacho ni hea ya winji. We salute you all. We king, we room, king na Mac Live. King na Mac Live kawane show, akikisha ni ifolo. Thank you so much. We room ure TikTok, Facebook, YouTube, Instagram at MC Omari Nash. Every Wednesday and live Facebook. And as a mayor, we are not zimu nigabu okwai.